بسم الله الرحمن الرحيم. Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Watini wazaitun. Na hapa kwa tini na zaituni. Waturi Sinin. Na kwa mlima wa Sinai. Wa hadha albaladi alamin. Na kwa mji huu wenye amani. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Bila shaka tumemumba mtu kwa umbo lilo bora kabisa. Thumma radadnahu asfala safilin. Kisha tukamrudisha kuwa chini kuliko walio chini. Illa alladhina amanu wa amilu ssalihati falahum ajrun ghayru mamnun. Lakini wale walioamini na wakatenda mema, hao watapata ujira usiokwisha. Fama yukadhibuka ba'du biddin. Basi ni kipi baadaye kitacho kukukadhibishia malipo? Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. Kwani Mwenyezi Mungu si mwadilifu kuliko mahakimu wote?